This is what 35,000 Kenya shillings will get you in Ruiru Membley, a spacious unit going for 35k na unalipa 2 months deposit. The reason why I spendi kupost hizi nyumba za Membley, it's because inaniletea simu mingi za unaweza nitafutia one bedroom, unaweza nitafutia two bedroom. Sasa mtu akipiga nimwambi imepata mtu, ikishapata mtu utaniuliza una ingine, uweze nitafutia ingine, si unapata. I don't have nyumba mingi za hii range. That's why it's only one unit. Deposit ni ya miezi mbili. Video inaonyeshana ilikuwa ya 3 bed, actually 4 bed, but it's similar in terms of finishes and everything. So yeah, 2 months deposit. Ukitaka kuona lazima unijenge. So yeah, na mnifollow YouTube Natural K30.